tutahakikisha kila family, zaidi family 20,000 katika NHIF, ile bima insurance ya kulipia matibabu. Kila family itakuwa na kadi ya kuenda hospitali watatibiwa na italipwa na NHIF. Sio Lamu tu, hiyo kadi ukanayo hata kama ukigonjeka Mombasa au Nairobi utatibiwa hivyo hivyo. Kwa nini? Inatumika kwenye hospitali zote ambazo ni approved kwa NHIF. Mradi huo utatugharimu milioni 120. Vile vile tuna mpango kujenga dispensary Kashmiri na Uyoni. Watu wakiona zile magonjwa madogo madogo wanaenda pale mwanzo badala ya wote kukimbilia kimfano. Wakishindwa wale alafu ndio mtu atoa refat kimfano.